One of the biggest story kwenye upande wa entertainment ni kuhusiana na managers kutoka record label ya WCB Wasafi, na mzungumzia Salam Escape pamoja na Babutale, ambapo siku ya juzi walitoa list ya wasanii wao 10 bora mwaka 2022. And as you know that tuko kwenye mwisho wa mwaka 2022 kwa ajili ya kuingia 2023. Hivyo basi managers hao walitoa list ya wasanii wao 10 ambao wanafanya vizuri katika industry ya muziki wa Bongo Flavor. Moja kati ya habari ambayo inakuwa ina make line sana right now kwenye mitandao ya kijamii ni kuhusiana na Alikiba, ambapo katika listi iliyotolewa na Salam SK alimweka msanii Alikiba namba 7 katika wasanii ambao wanafanya vizuri, lakini kwa upande wa Babutale hakumweka Alikiba kwenye top 10. Kwa hiyo imekuwa ni rumors ambayo watu wengi wakawa wanajiuliza kwa nini Alikiba hayuko kwenye top 10 ya wasanii ambao wanafanya vizuri. Ukiangalia aliachia albamu yake ya Only One King, na ni albamu ambayo ilienda viral kinoma noma. Alikiba ameamua kuzungumza, na kama tunavyomfahamu ni msanii ambaye si rahisi kuzungumza, maybe mpaka kwa kuna kitu ambacho kikubwa sana ndo anaweza akazungumza. Alikiba siku ya leo kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram aliandika kuhusiana na issue hiyo, na nukuu kwamba I think meshajulikana kama ni lazima mchokonolewe ndio function. Hili jambo lenu liende. Nilitamani kumwambia mjomba Kimbulu asiwachokonoe, maana mtakuwa mmekamilisha malengo yenu. Kwa bahati mbaya mjomba hawajawagundua, ila mimi nawajua vizuri na sisumbuki tena. Najua hata hiki nilichoongea hapa kitawasaidia kwa sababu mimi ni king. Tena maana msije mkasema waporini wakati ni wewe ndio waporini. Tena mmekaa kikao kujadili na kurank wasanii. Nyinyi kina nani? Nitaongea jambo lenu likiisha. Haya sasa nadhani na chokonoa vya kutosha tena kwa malengo mnayoyataka. Have a nice show. Ameandika ujumbe, lakini wengi wamelinki kutokana na klipu ambayo managers hao walitoa list ya wasanii ambao wanafanya bora zaidi. Na ukizingatia kwenye upande wa show msanii Diamond Platnumz kwenye usiku wa mkesha mwaka mpya tarehe 31 ana show pale Hyatt Regency. Hivyo huenda ikawa ametumia kiki kwa ajili ya ku make sure show yao inakwenda vizuri. Mimi naitwa Official Mariam na hii ni Celeb Africa TV. Usisahau kusubscribe, kulike na comment kwenye mitandao yetu ya kijamii @CelebAfricaTV.